Yes, thank you. Welcome again. It's a fun day, Nyaps. Kuna hii, my fan, aliniuliza kwamba, how can I do? Ndio nijue kutafuta transpose. Let me tell you, my friend. Uko hapo, you are watching this video. Hawe ni mchesa keyboard. Unaweza kuwa unacheza keyboard kabisa, but kama ujue hii mambo na transpose na kutafuta key, bado. Kumbali, unasaitwa mahali function, you perform, ama uachese keyboard, na ujui kutafuta transpose. Kama ujui kutafuta transpose, hiyo kitu itakuangusha, utaonekana si keyboardist. None. So, I wanna share ile trick huwa mimi sometimes nafanyanga, ndio nipate transpose. Mimi, huwa natumia na hii F sharp, hiyo pace ya kwanza hiyo. Ona hiyo. So, mostly mimi natumianga hii peke yake. So, unakuja kwa transpose. Unakuja kwa keyboard yako. Unatafuta mahali niandiko transpose. So, hapo ni transpose. Yeah? Then, you go back. Kwa hiyo. Mtu akiendelea kuimba, unaendelea kumtafuta na hiyo. Unaongeza mona minus. Ukiwa unasikiza, attentively. Hiyo tu wasikia mara anaimbia hakuna mungu kama wewe bwana hakuna mungu kama wewe bwana nasikia hiyo wimbo naimba na hii transpose iko hapa iingiani. So if you want to know transpose gani mtu anataka anaimbia enda na hiyo hiyo pattern moja tu hakuna mungu kama wewe yawe hakuna mungu kama wewe yawe Wabaraka, wabaraka, Hakuna mungu kama wewe yawe. Wabaraka, wabaraka, Hakuna mungu kama wewe yawe. So, ile kitu nataka kuachia leo ni kwamba, you must listen. Kwa hile mtu ambaye naimba, nuna mtafuta attentively. Usikika kile mahali ingine, mtafuta na hiyo peke yake. Nona? Baka umpate mahali anaimbia. Thank you for watching, subscribe, alafu ngoja tikiweka video ingine.